Sisi ni inchi ya demokrasia. Mambo yetu tunaamua kwa amani kupitia kwa demokrasia. Ile hatuwezi kukubali taifa letu ni eti tuwachane na demokrasia, tuende kwa udikteta wa fujo, maafa, kuharibu mali na mambo ya kuleta anarchy katika taifa letu la Kenya. That one we will not do. Na ndio mimi nasema, as a government, we will protect our democracy. We will protect the peace and stability of our nation. And we will deal firmly and resolutely with those who are engaged in mayhem, in anarchy, in destroying people's property, in causing the death of Kenyans, and in causing the loss of property and looting in the Republic of Kenya. There is no place in Kenya. There is no place in our democracy. There is no place in our law of or constitution for anybody to have a free license to visit mayhem, anarchy, death, and violence on the people of Kenya. We have a government to ensure that life and property is safe and secure, and we will do it. Ama munasema tuwaache wakora watuibie, wafunje mali yetu, waharibu amani. Na nimewaeleza, kama kuna watu wako na mpango tofauti, sisi tuko na mpango ya mambo ya elimu ya watoto wetu inajulikana. Tumewaajiri walimu 1056. Tumeweka funding model mpya ambaye inashughulikia wa Kenya, na tumeongeza pesa ya kilimo. Tumeongeza na pesa ya elimu. Tumepanga mambo ya kilimo. Mbolea imekuja 2500. Tumezalisha chakula ya kutosha. Kahawa wanalipa bora zaidi. Chai wanalipa bora zaidi. Maziwa inalipwa bora zaidi. Tuko na mpango ya kupanga ajira ya vijana wetu. Tuko na program ya housing. Tuko na program ya market. Tuko na program ya hostels. Inaendelea katika taifa letu la Kenya. Wakenya saizi 1160 wameajiriwa kwa program ya housing. Wakenya 1150 wameajiriwa kwa program ya digital jobs. Hawa watu wengine tunataka tuwaulize. Badala ya kulete fujo, badala ya kulete vita, badala ya kuharibu mali na kuiba mali ya wananchi, mtuambie mpango yenu tofauti na yetu. Wakenya wataamua mpango gani ni bora kuliko ingine. It is obvious that we cannot replace our democracy and the transformation and the plan we have today. We cannot replace it with mayhem, with anarchy, with destruction of property. It is not possible. We are intelligent people in Kenya and we know what we want. And I have said, those who are sponsoring, those who are marketing, those who are orchestrating this violence, they cannot continue to be faceless. They cannot continue to be nameless. They cannot continue to be formless. They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us, what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya? And what is their plan beyond this violence? Sinamna hiyo? Yes. Wasituambie tu wanapanga maandamano ya fujo. Watuambie hii fujo, maandamano ya fujo, maafa ambayo inaendelea, ile uharibufu ya mali, ile mali watu wanachomewa, hiyo mpango yote itafika wapi? Na itasaidia nini? Na itasaidia nani? Na ndio nimesema, going forward, we will protect the nation. Going forward, we will protect the nation. We will protect life. We will protect property. We will stop the looters. We will stop the killers. We will stop mayhem. We will stop anarchy, because Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation. And our issues are resolved using democratic means. Ama munasemaje watu wa Kenya? Munasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama munasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitisha finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema awataki kuja kusumuza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X.
wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia, sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Bomet mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace? Eh? Mnasema? You want peace? Turudia, we want peace. Mnasemaje? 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 Hebu nisikie tena. Tunataka amani, sio? Sasa sisi tunataka amani. Mtu akiwa na maneno akuje kwa mlango ya mbele atuambie ako na mpango mbadala auzie wa Kenya, wa Kenya wataamua. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani na ate mnasema nisiogope. Eh? Mimi niko chonjo, my friends. Ni vile tu majukumu ya kuendesha Kenya ni mazito na lazima ni balance mambo mingi. Lakini mimi nataka niwahakikishie, tunataka amani, tunataka kupeleka taratibu taifa letu la Kenya na Kenya itafaulu. Kwa hivyo kola ngalalgutite. Arango tinyangale kamwa ngaleke jang. Ago ale jogi. Kongoi missing amugo opwa. Ago aribe emet. Mozi chwasi wasi. Mamingala. So kimache kitiongone kebe oret nebo kaliet. Age kweri oret eng panganet nebo bandap tai nebo emet. Ngale jaga mwatu gul. Ago tuwa bunge iju kuok. Kobi kikiko shine kamwa ale bek chepo posto ingyun. Chegi ago kwaman. Kogiawe angalaji president nebo China goge goshine. Kogogone shilling billion tamanak mut chegitege pejota. Anyone nyata utek sonatak amait Christmas. Asiko bit kenyorubek en bomani. Nusu nebo bomet onyorubek ungete posto ak kebebertanin bo kericho. Agoy kapkatet. Ko kinye geteje posta inataki koge nyoru approval lain nebo bandap nebo ngalek jatak. Mi ngalek panganet nebo bandap tai nebo ngalek chechang. Chekimeje kekweri bayisyonik bo tai. Kijana ek chemi yu chechang kumeje bayisyonik unatana maunat. Ke meje kikima ngole jingetle kisete gata mak tai. Kimeje ngebe housing onyoru bayisyet. Nye geba digital jobs onyoru bayisyonik. Kemi geteje market omi undok. Kemi geteje hostel omi undok. Kemi ngalega export of labor omi undok. Kemi ngalega industrialization, manufacturing, value addition, agro processing omi undok. Asako bit kebangan baisyonik amu pichu tugul jusomani kemeje kebangan olibedito tai. Ago sergali ni, this is the only government that we have a plan that is deliberate, that is intentional on how to create jobs for young people in Kenya. And we have that plan and we are going to succeed. Kage gachine atinye kando ichechang jemi yu atinye mujumbe ne bagorani ke gura rapsike oraba kyarapsike kitinye governor ne bagorani arabarchok oraba ki kitinye Isaac Ruto ne commissioner oraba ki kitinye senator nebo Gorani oroboki kitinye mjumbe nebo Bomet Central igurengo kilelis ongeni oroboki kitinye mjumbe nebo Kipkelion West aja majeroro jeborot ko bage Kipkelion East kinye jeroro nebo Kipkelion East agetinye nyiganet nebo Kipkelion West oroboki kitinye songo nebo Gorani mbunge nebo Olimba Kericho mbunge nebo Kericho songo nebo Belgut oroboki kitinye Arab Limo oroboki
kitinye Ngong nebunu Narok. Orobokchi. Kitinye Yegon, mbunge nebo Bomet East. Orobokchi. Kitinye Aaron Cheruiyot, leader of majority nebo Kenya. Nebo Senate nebo Kenya. Orobokchi oroni. Kitinye Sosion Wilson, nominated MP. Kitinye deputy governor nenyo. Nebo Bomet, orobokchi. Kitinye Mrs. Korir, Chelale Met. Anan jawole jep kosa. Jep kosa anan jelale me. Aya, kitinye Brighton Yegon, mbunge nenyo nebo Ulimbokonoin. Aya, kitinye Mandasi. Victor, mjumbe nebo Jebalungu, mpigeni makofi. Tuko na Aurelia ambaye ni PS wangu katika ofisi ya PCS. Tuko na Mwangi Kiunjuri, mbunge wetu wa kutoka Laikipia, mpigeni makofi. Tuko na mbunge wetu KJ. Mbunge wetu KJ wa kutoka kule Dagoretti, Nairobi. Tuko na Mutai hapa, mbunge wetu wa kutoka Kuresoi. Tuko na Bwana Langat, senator wetu wa zamani. Tuko na Chimera. Huyu Chimera ni nominated senator wetu wa kutoka Kwale. Nominated senator wa UDA. Tuko na nani sasa? Tuko na speaker wetu jameni. Mpigeni speaker makofi, speaker wetu wa Bomet County. Oroboki. Na tuko na PS wetu Mangeni, Oroboki. Na tuko na watu wengine wote. Akanyu mokoregi sokwe kyo. Mwakwege kyo ubohu. Kumumia kwegeria. So, ameja ale gongoi mi sing. Aya, tuko na James, yu James nani? Eh? Ah, na niko na waziri wangu wa barabara, anaitwa Davis Chirchir. Wapi makofi ya Davis Chirchir nisikie? Sawa sawa. Bas, asante sana, Mungu wabariki. Ngoberu uroga mukta inda tagoga enage agoseta gobor. Mungu wabariki sana. Thank you very much. God bless you.